uwepo wa wafuatao kwa niaba ya Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ilikuwa mwe pamoja naye asubuhi ya leo. Amenielekeza niwaletee salamu nyingi za upendo na kuendelea kuwapongeza kwa yote ambayo mnafanya. Ninaomba niendelee kutambua uwepo wa balozi wa Denmark, lakini pia nitambua uwepo wa Mheshimiwa balozi wa Finland. Nitambue pia uwepo wa balozi mstaafu Ami Mpungwe. Nitambue uwepo wa Dr. Amos Nungu, mkurugenzi wa tume ya sayansi na teknolojia. Nitambue uwepo wa ndugu Samson Mwela, mkurugenzi mkuu wa tume ya teknolojia ya habari na mawasiliano Teknohama. Nitambue uwepo wa Bibengisa, katibu mtendaji wa Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi. Nitambue uwepo wa ndugu Jumanne Mtambalike, mtendaji mkuu wa Sahara Ventures, wakuu wote wa taasisi za umma na binafsi, wanahabari, wageni waliko wote, mabibi na mabwana, habarini za asubuhi. Good morning. Nitaenda kusoma hotuba hii ya Mheshimiwa Makamu wa Rais kama ilivyo. Sitaongeza neno wala kupunguza. Haya ndiyo maneno ambayo angeyasema kama angekuwa pamoja na nyinyi asubuhi ya leo. Kwa hiyo nitaenda kuisoma kama ilivyo. Mabibi na mabwana, kwa niaba ya serikali napenda kuwaalika Tanzania wenyeji wa mlima Kilimanjaro, hifadhi ya taifa ya Serengeti na visiwa vya Zanzibar. Nimefarijika kwa kupewa heshima kushiriki kwenye tukio la Sahara Sparks 2019 lenye kauli mbiu Afrika katika mapinduzi ya nne ya viwanda, yani Africa in the fourth industrial revolution. Mabibi na mabwana, napenda kwanza kabisa kupongeza juhudi za wadau mbalimbali kwa kulifanya tukio hilo lifanikiwe, lakini pia kwa kuibua jadala huu muhimu kwa nafasi ya bara la Afrika katika mapinduzi ya nne ya viwanda. Ni jambo ambalo halipingiki kwamba Afrika na hususan Tanzania haiwezi kuepuka athari zitokanazo na kukua kwa kasi kwa teknolojia mpya na jinsi teknolojia hizo zinavyochangia maendeleo ya jamii ulimwenguni kote. Teknolojia kama mtandao wa mambo, roboti, akili bandia na nyinginezo zinaweza kutatua changamoto mbalimbali kwenye jamii zetu kama zitatumika ipasavyo. Ni ukweli usiopingika kwamba teknolojia hizi zimeshaanza kubadili jinsi tunavyofanya kazi na kuishi, na zitakuwa sehemu kubwa ya mipango ya jamii zetu miaka ijayo. Inatarajiwa kwamba ifikapo mwaka 2025 watu milioni 300 zaidi watakuwa wanatumia mtandao kwenye nchi za Afrika Kusini, kwenye nchi za Afrika kusini mwa jangwa la Sahara. Ifikapo mwaka 2022 teknolojia ya mawasiliano ya mkononi inatarajiwa kuliingizia bara la Afrika zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 150. Mabibi na mabwana, mpaka hivi sasa kuna watumiaji wa simu za mkononi milioni 995 na watumiaji wa mtandao wa internet milioni 362. Uchumi wa kidijitali tayari umekwisha tufikia.
Swali ni kwamba tunatumiaje teknolojia hii kufanikisha sera yetu ya uchumi wa viwanda? Tunawezeshaje vijana wenye vipaji kukabiliana na mahitaji haya mapya? Je, tupo tayari kukabiliana na mabadiliko haya? Haya ni maswali ya msingi ambayo kama taifa na bara tunatakiwa tuyajadili kwa mikakati. Ikiwa kuna vijana takriban milioni 18 wanaoingia kwenye soko la ajira kila mwaka wakiwa na umri wa wastani wa miaka 19, mikakati yetu haiwezi kuepuka kuongelea maisha ya baadaye. Afrika ina nia ya kuwekeza zaidi kwenye maendeleo ya sayansi na teknolojia na ujasiriamali wa kutumia teknolojia. Hilo linadhihirishwa kwa kuongezeka kwa maeneo ya ubunifu barani Afrika. Maeneo haya ya ubunifu ni muhimu kwa ajili ya maendeleo ya kijamii na yatatusaidia kukabiliana na changamoto za mapinduzi ya 4 ya viwanda. Mabibi na mabwana, zaidi ya maeneo ya ubunifu wa kiteknolojia 600 yamechipuka kwenye miji mbalimbali barani Afrika, huku Lagos, Nairobi, Kenya na Cape Town Afrika Kusini ikiwa tayari inatambulika kimataifa. Dar es Salaam pia haijaachwa nyuma na mabadiliko hayo. Katika miaka hivi karibuni, idadi ya maeneo ya ubunifu imeongezeka mara 3. Miji hii kwa hivi sasa imekuwa ni wenyeji wa maelfu ya kampuni changa, along with incubators, accelerators, innovation hubs, maker spaces, technology parks, and co-working spaces that support them. Kwa mujibu wa ripoti ya mfuko wa ubunifu wa maendeleo ya jamii, HDIF, kuna maeneo ya ubunifu 40 hapa nchini. Maeneo haya yanaunga mkono jasiriamali kupitia teknolojia, yanaunga mkono pia serikali za Afrika kwa kuwapatia vijana ujuzi mbalimbali na kusaidia katika kukabiliana na changamoto ya ukosefu wa ajira. Jitihada mbalimbali zimefanyika barani Afrika ikiwemo kwenye ngazi ya kitaifa, kikanda na bara zima. Hivyo basi, ni muhimu kuendelea kuunga mkono miundombinu iliyopo kwenye bara ili kuweza kuwa na nafasi muhimu katika mapinduzi mapya na kunufaika na rasilimali zetu. Mabibi na mabwana, mijadala ya I4IR na athari zake imekuwa ikiendelea kwenye nchi zilizoendelea ambako mapinduzi haya yamegusa karibu sekta zote. Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa juu ya athari za mapinduzi ya 4 ya viwanda kwa kulinganisha nchi na kanda mbalimbali, nchi zilizoendelea tayari zimepiga hatua kwenye maandalizi na kukabiliana na mabadiliko yatakayotokana na mapinduzi hayo. Utafiti huo unaonyesha kwamba bara la Ulaya limeandaa bajeti ya euro bilioni 1.15 kwa kipindi cha miaka 7, yani mwaka 2014 mpaka mwaka 2020, kama sehemu ya mpango wa Horizon 2020 kwa ajili ya viwanda vya kizazi kijacho, yani factories of the future. Historia inatukumbusha kwamba ukuaji wa teknolojia unaongeza uzalishaji na pia unasaidia kuongeza ajira. Hata hivyo, kuna haja ya kuwa na sera makini ambazo zitaunga mkono wafanyabiashara na kusaidia sekta binafsi na serikali kunufaika na mabadiliko ya wakati. Mabibi na mabwana, nimepewa taarifa kwamba kama sehemu ya matukio ya wiki hii, waandaaji wa tukio hili, yani Sahara Ventures, kwa kushirikiana na wadau wengine waliandaa warsha kwa ajili ya viongozi kuhusiana na 4IR. Warsha ililenga kusaidia viongozi kwenye sekta binafsi na serikali kuelewa vizuri dhana hii ya mapinduzi ya 4 ya viwanda. Tarajia kupata taarifa zaidi juu ya kilichojadiliwa kwenye warsha hiyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Makamu wa Rais anatarajia kwamba yale ambayo mtajadili hapa basi mtaweza kuyafikisha serikalini. Hata hivyo, kwa maoni yangu, moja ya vitu ambavyo vinaweza kufanyika kwa hivi karibuni ni kupitia upya majukumu na mamlaka ya taasisi zetu za teknolojia
na kidigitali kama tume ya Teknohama, TCRA, COSTECH na kuwa na taasisi moja ambayo itasimamia masuala ya teknolojia ya kidigitali. Hili swala, mabibi na mabwana, litabidi lihusishe majadiliano kuhusu sera na sheria ambayo yataweza kutusaidia kuelewa kwa undani zaidi mapinduzi ya nne ya viwanda na faida zake kwa watu wetu. Mabibi na mabwana, kama ambavyo mnafahamu kwamba Tanzania imekuwa ikitekeleza mpango wa maendeleo wa 2025, yani Development Vision 2025, ambao lengo lake ni kuunganisha na kuzielekeza jitihada na akili za watu wetu na rasilimali za taifa kwenye sekta muhimu ambazo zitatuwezesha kufikia malengo yetu ya maendeleo na kuweza kukabiliana na ushindani. Mpango huu unatekelezwa kwa awamu ya miaka mitano mitano, huku awamu ya mwaka 2016-17 mpaka 2021 ukiwa una kauli mbiu isemayo ukuzaji wa viwanda kwa mabadiliko ya uchumi na maendeleo ya jamii, ya nurturing industrialization for economic transformation and human development. Hivyo basi, huu ni wakati mwafaka wa kutafsiri sera yetu ya uchumi wa viwanda, hususan kwenye wakati huu wa mapinduzi ya nne ya viwanda. Taasisi za serikali kama vile tume ya Teknohama inaweza kuwa kinara kwa kuanzisha majadiliano yatakayohusisha sekta binafsi na serikali. Mabibi na mabwana, moja ya vitu vinavyohofiwa kuhusiana na 4IR ni watu kupoteza ajira, zao. Na kuna ushahidi kwamba kuna kazi zinaanza kupotea. Matumizi ya robot kwa mfano yamesababisha kupunguza idadi ya watu kuajiriwa kwenye baadhi ya viwanda duniani. Lakini wakati huo huo kuna kila ishara kwamba kuna ajira mpya zinaanzishwa na mapinduzi haya mapya ya viwanda. Hii inamaanisha kwamba tunahitaji kupitia upya mfumo wetu wa elimu kwenda sambamba na mapinduzi haya ya viwanda, ili pia kufikia malengo ya uchumi wa viwanda na kuwahakikishia watu wetu ajira. Mabibi na mabwana, teknolojia na ubunifu zinatakiwa kutusaidia kubadili taasisi zetu za elimu pamoja na za utafiti. Taasisi zetu za elimu zinatakiwa zibadilike na kutumia mbinu za kisasa kwa kufundisha zaidi ubunifu na ujasiriamali. Pia tunahitaji utafiti utakaounga mkono ukuaji wa ekolojia ya ujasiriamali wa teknolojia na kuleta fursa mpya. Kwa sasa Afrika haiwekezi sana kwenye eneo la utafiti na maendeleo, yani R&D, ukilinganisha na mabara mengine, jambo ambalo lenyewe ni tatizo. Kwa hiyo tutafanyaje ili hicho kidogo tunachokifanya kwenye utafiti kiwe na maana kwetu? Mabibi na mabwana, nimetaarifiwa kwamba moja ya mabadiliko yatakayofanyika kwenye tukio hili yatahusiana na nafasi ya elimu na ujuzi kwenye mapinduzi ya nne ya viwanda, in the future of education and skill in the fourth industrial revolution. Kwa mujibu wa taarifa ya WEF Future of Jobs ya mwaka 2018, takribani asilimia 50 ya makampuni makubwa yanatarajia kwamba matumizi ya mashine yatapunguza zaidi ya watumishi ifikapo mwaka 2022 kutokana na aina ya watumishi walioajiriwa. Hata hivyo, asilimia 38 ya biashara zilizoojiwa zinatarajia kuongeza watumishi kwenye nafasi mpya zitakazohusika na kuongeza uzalishaji. Na zaidi ya robo zinatarajia kwamba kwa kutumia mashine ajira mpya zitapatikana kwenye biashara zao. Mpaka mwaka 2018, wastani wa asilimia 71 kwa jumla ya kazi kwa saa zimekuwa zikifanywa na binadamu, ukilinganisha na asilimia 29 zilizofanywa na mashine. Ifikapo mwaka 2022, hii inatarajiwa kubadilika na asilimia 58 kufanywa na binadamu na mashine kufanya kwa asilimia 42. Kutokana na mabadiliko hayo,
yanayotarajiwa kujitokeza, ujuzi utakaohitajika kwa ajili ya kufanya kazi nyingi siku za usoni utakuwa umebadilika sana. Kwa hiyo basi, natoa wito kwa wadau wa sekta ya elimu kutoka sekta binafsi na serikali pamoja na wasomi, sio tu wajadili kuhusu swala hili la elimu, bali pia waje na mapendekezo na mipango ya kukabiliana na kubadilika kwa ujuzi maeneo ya kazi. Tunaamini kwamba kwa kuwa na mifumo ya kuunga mkono ukuaji wa sekta ya viwanda, tutaweza kuongeza fursa za ajira na kufikia azma yetu ya kuwa nchi ya uchumi wakati ifikapo 2025. Mabibi na mabwana, kwa niaba ya serikali na watu wa Tanzania, nawatakia mafanikio mema kwenye majadiliano haya. Natumaini pia mtafurahia ukarimu wetu, watu wa Tanzania, na nawakaribisha mtembelee vivutio mbalimbali vya utalii nchini kwetu, kama ambavyo nimeweza kuzungumza Mlima Kilimanjaro, Serengeti, Zanzibar na penginepo. Nitumie nafasi hii kusema karibuni sana. Na baada ya kusema hayo, sasa natamka kwamba kongamano la ubunifu na teknolojia la Sahara Sparks kwa mwaka 2019 hapa Dar es Salaam limezinduliwa rasmi. Makofi jamani. Thank you so much. Mungu mbariki Tanzania. Mungu mbariki rais wetu. Mungu mbariki Afrika. Karibuni na asanteni sana kwa kunisikiliza. Asante sana, round of applause. Asante sana.